Sema mwanangu wewe mbaya. Hata unisifia hivyo ndugu yangu yani. Unisifia kwenye mambo mazuri, unisifia kwenye matukio mabovu yani. Ah wewe kwa nini sikusifie? Hebu cheki mwanangu, mkwala. Ukamchanua pale pale. Yani ulipomuona tu mwanangu pale nyemi wewe simizi zilipanda yani. Ndio maana yani pale ningemkosa yani. Kwa sabuni kwa nahitajika yani. Sema nini mwanangu? Yule ambaye alikimbia yule. Yule mimi ndo nilikuwa nimempania kinyama. Ah ampiti yule mwingine yani ndugu yangu. Sema mwanangu yule angenasa yule yule ndo alikuwa poa kweli yani. Yani ilikuwa poa kabisa. Nyie vijana, nyie vijana. Kwa nini mmebaka mjukuu wangu? Sinaongea na nyinyi. Hivi nyinyi mnajifanya machizi sana kuliko machizi wengine. Kwanza hamna adabu wa shenzi. Waangalie hivi. Sasa kazi mnayo. Uwezo wa kunikimbia. Najua hilo. Sasa naanza na wewe, afu mwezi wanafuatia. Hivi unaweza kumfanyia hivi kwa mjukuu wangu wewe? Hamna hata huruma. Wewe si mtoto wa mzee Madiba wewe. Nakujua vizuri. Afu mali yako mbona na familia yako mbona wastaarabu? Kwa nini unakuwa na tabia za kishenzi namna hiyo? Sasa nitakuonesha. Nitawaonesha na huyo mwezako. Kaka. Vipi kaka? Samani. Ehe. Bwana wewe mwenyeji mitaa hii? Mimi mwenyeji sana tu na sana tu. Bwana mimi nina shida ndugu yangu. Shida gani tena? Mimi bwana nimeelekeza mitaa hii kuna mganga. Sasa ndo na kila nikiangalia naona kama nimepotea. Mganga umeona yule mnazi pale? Ehe, pale kwenye mnazi pale kunja kwa hivi kushoto. Sawa. Hapo kushoto kwambie utaikuta midizi. Hiyo midizi hiyo kwa mbele yake ndo hapo hapo utakuta nyumba kibanda tu. Yaani kwenye hiyo midizi kwa nyuma yake tu hapo utakuta hiyo nyumba. Nashukuru kakaangu. Lakini kingine. Kwa kuwa wewe unamjua, nilikomba nikuulize kitu. Huyo mganga yuko vizuri? Kwa yapi yeye? Yaani kwa kutibu watu. Kwa kutibu watu. Eh. Bila shaka mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Basi nenda. Ah, nashukuru kakaangu. Basi sawa. Haya. Tetele kavunja tondo, tetele kavunja tondo, tetele kavunja tondo, tetele kavunja... Vua pia! Mganga. Mganga mimi nina shida. Ikuwa na maji kwanza ya kijana. Na maji! Haraka! Haraka kijana arudi watu na mambo yetu. Umekaa muda wote mizimu nataka ifanye kazi yake sasa. Wewe kijana. Mganga mimi nina shida mganga. Okay, ngoja niangalie matatizo yako. Sawa mganga. Unabaka. Ai! Nisamehe mganga. Matatizo mengine mnafanya ya kipuzi mnafanya sio waganga tupate dhambi bure. Sema nitakusaidia kijana. Nashukuru. Nitakusaidia. Chukua dawa hii. Pokea kwa mikono miwili. Masharti yake unatakiwa ukiondoka usigeuke nyuma. Unapondoka usifanyaje? Usigeuke nyuma. Sharti la pili, unatakiwa ukaitimbia hapo mlipombaka huyo msichana. Sawa. Ukaifanyaje? Tukaifukie pale. Na sharti la tatu, unatakiwa uende ukaulete mchanga wa sehemu hiyo mlipombaka huyo msichana. Unatakiwa uende ukafanyaje? Tukalete pale tulipombakia. Nataka mchanga wake. Uende ukalete mchanga. Na utakiwa tena urudi hapa baada ya siku tatu.
kwa sababu unaona kijana mwenzako tayari washamficha. Ili na wewe upate kupata dawa hii usifichwe. Inabidi urudi hapa ndani ya siku tatu. Sawa? Sawa. Aya ondoka. Ondoka. Tetele kavunja tundo, tetele kavunja tundo, tetele kavunja tundo, tetele kavunja tundo. Oye, singa. Oye. Singa. Usigeuke nyuma. Allah. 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 Masharti yake unatakiwa ukiondoka, usigeuke nyuma. Allah. Allah! Allah!